Chumi kienana mna hivi, kwa kusema ukwe tutaendelea ama utakufa moyo, na ukifa moyo, watoto tutalea ama tatupa. Hiyo ni kitu najiuliza kuchukua. Hapa bu yako, uko salama. Habari ya ya biashara yako, hebu tuelezee venye biashara iko sahi. Biashara hapa naendelea vizuri, lakini kwa saizi biashara zimeanguka chini manake. Mwanzo kabla hatujapata hii uchumi kali, nilikuwa nauza mahindi mingi. Lakini wakati tulipata hii serikali nyingine mpya hii, hebu imagine, hii mahindi moja kama nilikuwa nanunua shilingi 10-15. Sasa hizi tunauza shilingi 22 kwa mahindi moja. Mimi hapa niambi 22, nimeuza ndauza pesa ngapi? Ili niweze kupata pesa yenyewe, at least nirudishe pesa, makoja yaweka, transport yaweka. Kitu kingine, hii kazi tunafanya huwa tulali usiku. Maana ile magari yanatuletea, lazima uelewe wende ulale kwa soko. Ukilala kwa soko na inafika ikifika kitu saa 7 saa 6 tunaongea na majangili, majampasi. Sijui uko na pesa ngapi toa, sasa unashindwa. Umekuja shilingi 500 au 600, unahitaji kununua mahindi unakuja na kunyang'anya. Bugera mwananchi hapa tuje tunasema ya kwamba huyu mwana biashara anararamika kuraramika. Hebu tuambie biashara iko namna gani hii ya mahindi hapa? Biashara iko imerudi chini sana, manake hapo nyuma tulikuwa tunauza sana. Kama mimi hapa nilikuwa nauza mahindi hapa kama gunia. Hii gunia unaona hii. Nilikuwa nauza gunia mzima. Hiyo ni almost 200 pieces. Saizi kama nimeuza pieces kidogo, pieces mingi, 50 pieces kwa siku. Sasa hebu niambie, sasa yuko na mtoto shule, jume anahitaji kulipa, anahitaji chakula kwa nyumba. Hebu niambie kazi, vile 50 pieces unauza, mahindi moja unanunua na 20 shillings, unauza na 30. Una miss hujatoa maka, hujatoa transport. Hebu niambie utapata pesa ngapi hapo? Sasa hiyo ni kitu najaribu sana kuchanganya, na tuchanganye lakini inabidi. Jua una ndugu au una dada, lazima mwenyewe ujitie kwa kama ndugu kama mwenye, yani mikono yake kwa dada kama ndugu yako na ujikase. Sasa ile kitu mimi nalia ni kitu moja. Hii uchumi kienana namna hivi, kwa kusema ukwe tutaendelea ama utakufa moyo, na ukifa moyo watoto tutalea ama tatupa. Hiyo ni kitu najiuliza kuchukua. Hapa Bugera mwananchi hapa Juja tunasema ya kwamba huyu tunamuuliza swali lingine. Tunakuuliza ndugu yangu. Wewe tangu sasa Ruto achukue uongozi, unajivunia nini? Uongozi wa Ruto, mimi hakuna kitu ninajivunia manake kitu ya kwanza kama sasa niko na mtoto. Niko na mtoto amejoin sasa secondary. Au kwanza. Pesa ni kama sasa inabidi niende usa shamba nyumbani. Ndio mtoto akuja ingie shule. Ndio wapi ndio huyo. Sasa ameingia class 4. Huyo. Ameingia class 4. Class 4 peke yake kuingia peke yake unaitisha pesa hata wewe tarajia. Unashindwa. Hii kazi nasemesha mtoto. Niko na mtoto anaingia junior. Huyo sasa anaingia class 4. Hebu niambie kazi tasomesha. Mahindi moja ukienda kuangalia unakula shilingi 2. Shilingi 2 uza mahindi kama ni mahindi 50. Shilingi 2 mara 50 itasomesha mtoto, italisha mtoto. Unajivunia hii serikali ya Ruto? Hii serikali ya Ruto sijivunii kabisa hata kidogo, hainisaidii chochote. Bidii yangu nasaidia, maana kasa hii hata bidii hakuna kitu nasaidia hapa. Hakuna kitu napata hapa. Bidii yote hakuna, jamaa wametunyanyasa. Si unga imeanguka. Unga imeanguka lakini sifanye utaenda kuchukua unga kwa duka bure. Kitu ya pili, hapa nimeuza mahindi. Umeuza mahindi umepata shilingi 50. Ngoja. Shilingi 50 hapa ni kutoka kwa TV. Sawa. Jioni utaona kwa TV kwa jioni wewe mwenyewe. Sawa. Umenunua mahindi shilingi 22. Umetoa shilingi 6. Transport na makaa. Umepaka na shilingi 4. Shilingi 4 utaenda kununua unga. Chakula utaenda kulipa nyumba. Watoto wanahitaji kusoma shule. Niambie vitu itatosha namna gani? Unga utaenda kupewa bure? Unga haijashuka. Sikatai hata walikuwa wanasemanga serikali ya Ruto ilikuwa mbaya. Ya nini ya Uhuru? Ilikuwa mbaya. Lakini serikali ya Uhuru ilikuwa mzuri. Manake tulikuwa na unga 90. Mtazamaji wetu tuko hapa Bugera mwananchi, tunashukuru sana kwa sababu ya wote ambao wamejiunga nasi jioni ya leo. Hapa tuko Gashororo Juja soko mwerefu. Na tunaongea hapa na huyu ndugu. Anasema Gashororo mzima aitwa kwa mahindi. Nilikuwa nauza mahindi mingi sana. Hebu tupatie jina lako. Anaitwa Geoffrey Wafula wa mahindi. Geoffrey Wafula kwa Gashororo mzima. Nilikuwa nauza mahindi mingi, nilikuwa najivunia mahindi kuuza. Sasa hizi mwenye anauza mahindi mingi, sikatai ni mimi, lakini haina nauza mahindi 50 out of 200 pieces. Unataka kusema au ulikuwa unauza 200 pieces? 200 pieces in a day. Ha, watu wanajua hivi. Hawa wote ni wauza wote hawa. Hakuna mwenye alikuwa anajua. Wale watu wanajua huko. Hakuna asiyenijua hapa Kasoro mzima. Niko nauza 200 pieces. 200 pieces in a day. Sasa unauza ngapi? Sasa kama nimeuza mahindi mingi 50. Although sasa hizi nimekuwa leo na 47 na